guys, welcome back to my channel. So leo tunatoka, I want to carry you guys along. So yeah, I'm waiting for my motorbike. Natwende, this is my outfit. Let me show you. Mark Mary. Wow, that's it. So let me show you here. Yes. Okay. So let's go, guys. Tunatoka, nataka kufanya 1, 2, 3. So nataka nionyeshe. And I think my motorbike guy is here. Yeah. Bye. Napiga kusoma ni keki. Hi guys, so church kwa cake. Tumetoka picha toka. Sasa nataka kupelekwa mahali nifanye show. Niko na boss wangu. Yeah, so tuko kwa lift tunaenda. Let's go. So na pelekwa Carrefour guys ku shop na my boss uko tiyazi hindi yo pa by then ilikuwa tamu. Oh my god, imagine ilikuwa tamu. Nyo njaribu kujiuliza like na utotake kamera aje na uu una capture tu kamera. Girlchild. But the gelo. Yani kukana wasichana ni stress. Wanavaa 2 hours. Nadie boy child. Kwani wewe ulikuwa unavaa?
Ponda hiyo ghorofa mabati. Mbona tamani. Stairs ya mbao alive kilesha kidade kipo chini. Hapa lipa kuchenji hapa ni wapi? Watakutafutia jail. Mbona una para para mwanadada? Ni hapa kweli. I think so. This is the only entrance I have. The only entrance. Nasa itafungwa aje? Ndio hata sikufunga. Eh, hey, hivyo ndio umeanzisha. Oh my god, see. Are you really a girl? Msidhani mimi nitapiga picha na balloon mtu mkubwa hivi. Mimi ni mtu mzima. Faifuatisha kwenye tunafanya. Unashika. Imagine hiyo kesi singeweza kwa nini? Ningeharibika tena. Tena. Nimekwambia mtu ana usawa. Hey, hivyo ndo kurekod. Tena. Eti? Ningekuwa na zile majibu zako ningekujibu tu venye sina. Join WhatsApp group. But they go. Sit upright. So, tunaenda kufanya shoot. Nje. Fei yako wapi? Oh my god. Sivu. Bado. Kuja hivi wewe kaa huko bwana. Lakini stay straight. Oh, anaamsha sana mbingi. Anasogeza sana mbingi. Anawapea kusasa wajua baada ya maonyesho tu. Nini zake? Aje edit. Hizi ni roho. Jael, concentrate kwa kamera yako. Ama uoni sasa. Hizi ziko safi. Hizo ziko safi, si ndio? Juu ya nguo. Hii kwa ina block. Sasa hizi hata nita delete gani? Efe, ndio nyingine. Unataka nini shawarma? Mimi sikuli shawarma. Mimi sijui ni nini nipate. Mimi nataka chipo. Jael, wewe ona shawarma. Tukule tuonje. Ikitikia. Shawarma ni mayo onje. Mayo onje, mimi sijaonja. Tender. Paja ni nice, but wako na leso sambo. Nasema mtoto wa jaji. Yedu gele du. Ano? So kama umefika hadi hapa na uja subscribe, please subscribe, like, comment and share. Na kama umeipenda hiyo dress, ni two piece but naita dress ambayo nilikuwa nimeivaa wakati tunapiga picha photoshoot, na pamoja na hiyo dress ya birthday girl ya pink, the trouser na the other dress na ile jumpsuit, I think zote tumepata from Meshi Glam Hub. So unaweza kuangalia namba yake ipo kwenye description box, na anafanya deliveries kama uko mbali. Kama upo Kisumu unaweza kumvisit, yuko kwa Hollywood. So nitaacha namba yake ili ucommunicate na yeye aweze kupea direction vizuri.
So yeah, thank you so much. Na tukutane tena next time. Bye guys.